Kila siku tu ni madrama kwa hii nyumba tu kila saa. Ah, ah, ni pia mimi sijachoka. Wewe ni madrama tu kukaribia. Unataka kukaribia. Wewe kwani you don't look at me? Mimi kwanza kutoka nikaa. Sasa basi sioni. Mekonda sijui na gani. Ona hiyo naongelea yangu. Ona hiyo naongelea yangu. Awe shia. Mtakuacha mimi. Ona huyu. Mtakuacha mimi. Tumeachana baba. Buda. Tunangoja mtu wangu. Hapo sawa bro. Boyfriend number 17. Chagauka bro. Chagauka tutaje yako je shaya. Bro tulikuwa hapa kwa line tunangoja. Tulikuwa hapa kwa line tunangoja. Tunangoja. Eu não sei se você está fazendo isso.